Kufanya mambo kitofauti ni ngumu. Inaweza tisha, walakini ni lazima tuendelee mbele. Tuangalie mambo kwa kiupana. Hii ni nchi yetu Kenya, ambayo inapendeza. Tupo tayari kuitupa? Karibu tupoteze nchi yetu ya Kenya. Twakumbuka tulipigana na kuuana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya uongozi na mamlaka. Tunahitaji kuhakikisha ghasia hizo hazitarudi tena. Agosti 4 tuko na nafasi ya kuchagua kati ya katiba iliyoko sasa au kuchagua katiba mpya. Basi andamana nami katika safari hii. Ni nafasi yako moja maishani. Baada ya uchaguzi uliopita wa mwaka 2007, Wakenya walipigania kuhusu ni nani atayekuwa rais. Nchi yetu ilijipata kwenye giza bila njia ya kujikomboa. Katiba yetu ilionekana imeoza, imepitwa na wakati. Ndiposa ikatuingiza kwenye machafuko hayo. Ili tuwe na amani, katiba iliwekwa kando kwa muda na sheria dharura zilitumiwa kuleta uongozi mpya. Ilichukua warafiki wetu kutoka nje kukomesha mapigano na kusisitiza juu ya ajenda ya mabadiliko. Makubaliano ya amani yaliyofanya wanasiasa watie ahadi yao kwa sababu walishindwa kutupatia katiba mpya miaka hii yote. Kenyans are missing the bigger picture. Wakenya hawatambui kuwa iwapo haturekebishi mfumo huu wa katiba inayopendekezwa, basi yaliyotendeka mwaka 2008, 2009 ni kionjo tu. Kunaonekana kuweko na kinimacho katika utata unaosonga hii nchi. Nchi hii inajifanya kuwa bustani la amani Afrika Mashariki, lakini la hasha. Ukweli hasa Maina, wananchi hawakuuana kwa sababu ya mahakama za kadi au kutoa mimba. Tuko katika maandalizi haya kwa muda, tukitaka uongozi bora na utambulikaji wa haki za kibinadamu. Ukitafakari, yote haya ni kuwa watu kupigania haki zao, hasa za umma na siasa. Wengi walifungwa kutokana na kupotezwa kwa haki zao. Watu wanataka viongozi wa sawa ambao wataheshimu demokrasia. Tumejaribu sana kupata katiba mpya tangu uongozi wa Rais Mzee Jomo Kenyatta. Wanasiasa nao hawajataka mabadiliko ya kweli. Hata hivyo, mafaniko machache yamepatikana kwa uchungu. Katiba hiyo ndio chanzo cha uongozi mbaya na jamii ambayo imegawanyika na hata ukosefu wa haki. Kwa hivyo sasa process hii, muundo huu unaamiliana na sheria. Na kujitoa katika sheria hiyo ni shida iwe iweje. Hatuna budi ila kuikubali. Masuala kama haya hayawezi kuwa na mgawanyiko. We can never have consensus on these matters. Huwezi kuridhisha watu wote. Isitoshe, demokrasia ni palipo wengi. It is a good majority and democracy is a democracy of majority. Willy Mutunga kwa miaka 40 amekuwa shujaa wa mambo ya mageuzi wa katiba. You have to go back to colonial period. All those struggles for independence in my... Turudi katika enzi za ukoloni, upiganiaji wa uhuru, kulingana nami ni katika muundo huu wa katiba. The whole process of how that was going Wakenya to happen, kutaka uhuru, Waingereza kukubali. Haya yote yangewezekana kupitia mageuzi ya katiba. Haki ya kupiga kura, uhuru wa vyama vingi hadi mwaka 1992, yote kupitia hiyo katiba. Wanasiasa hawa wametumia mbinu zote kujaribu kuepuka mabadiliko. It seems that the difficulty we're having is that our leaders are not hearing the people properly.
And I'm not... The people themselves... Mwaka wa 1991, wananchi wenyewe walikataa vyama vingi kwa sababu walithamini umoja wao. Many parties because they valued their unity. And others felt that... Wengi walishindwa wakisingizia mimi ni kiongozi wa kimla. We are not dictators. Do you feel do you have any regrets about your time in when you were the president? Sina majuto yoyote. I look at the provisions on the presidency and Nikitizama magawanyiko wa mamlaka kwa rais, sijafurahishwa hivyo kwa mpangilio wa kidemokrasia. Licha ya kuwa kuna matumaini bora mbeleni. Iwe ni magawanyiko, useneti au hata uongozi utakavyosimamiwa. Senate, whether it's how presidential appointments will be vetted, you know, there's some progress there. Our leaders are very comfortable with a constitution that's all about them. It's allowed them to grab power and land and national resources. We have become disoriented, we have had killings, ethnic... Tumetawanyika, mauaji ya kiholela, makabila kusambaratika, chuki baina ya watu, hatujitambui tena kama Wakenya. Katiba hii inatupa taswira nzuri ya Kenya inavyostahiki kuwa. Maelewano katika jamii, uwiano na haki kwa umma. Je, tuchukue njia ipi? Rasimu hii ya katiba ni kamili? La haswa. Safari hii bado ndefu, lakini twasonga mbele. Nimekuwa nikizunguka nchini na kuzungumza na watu kuhusu maoni yao. Kila mtu anataka kujua zaidi kuhusu chaguo lao na kuna nini kwenye katiba kielelezo. Thank you so much for what you have shown us today. Asante sana kwa kuja kwako. Swali langu kwa katiba. Wengi hatuifahamu. Maelezo mengi tunayopata ni vile wanavyoolewa wanasiasa. Ningeomba tupate wasiokuwa katika hao kutuangazia sisi wa mashambani tuelewe katiba na vipi inaathiri maisha yetu. Wasituambie ndio au la kwa madhumuni yao. We will vote yes or no depending on what that popular politician says. Watu walikufa kwa sababu hii katiba tuko naye saa hizi imekuwa expired. Unajua hii mtu tunasema sell by date expire. Kama ni maziwa unanunua ya siku 4 zimepita ili expire. Hiyo that is one reason tulikuwa na vita. Some very minor issues can divide these people. Hatuwezi kupona. Maana haya maswala madogo yanaweza kutugawanya tena, mwishowe kuwe na vita. Ingekuwa vyema kwa hao viongozi waende watatue mambo yao kando, alafu pia waweze kupea wananchi wa Kenya nafasi ya kuweza kujiamulia. Tufikirie sana. Hata Kathy Scott tuseme, kuna wengine wanasema Kathy Scott watavote no kwa sababu ziko kwa hii draft. Hata ukisema no, tujue kwa hii current constitution ambayo tuko nayo saa hizi zipo hapo exactly the same way. So kama unafaidika ama hujafaidika, ni mzuri tusome katiba yote tujue nini mzuri nini mbaya. Then we weigh, ni kama in the butchery kwa nyama, una weigh kama inafika juu ama inafika chini, and then we make a decision. Kwa sababu tukitupa tunatupa mambo mazuri, tukikubali tunakubali mambo mabaya, but we are weighing it together with the current constitution. Which one has more benefits than the other? The constitution needs katiba to lazima iunganishe wa Kenya na izungumzie mwananchi wa kawaida. This draft constitution has the second most restrictive abortion in the world. Second most. Tuseme no, turudi hapa tulipo, na hapa hii dirisha ni kubwa ambayo abortion sio kwa katiba, iko kwa penal code, and the provision is the same, in fact is even wider. But tujue we will not agree 100%. We will never. We would like to, but we can do it and try and talk. What is important, vile nasema, kama mimi sikubali mambo yako, nikubali na I disagree with you na heshima. Kwa mara ya kwanza tumepata katiba kielelezo ambayo imekaribia maelewano.
Hatuna mbinu za kisheria za kugeuza vipengele kadhaa au kuwa na uchaguzi mwingine wa katiba. Tukiendelea kuchelewesha katiba mpya, kuna uwezekano wa mgawanyiko zaidi nchini, kwa sababu hatuwezi kubaliana mambo yote. Ni muhimu uelewe na ujue vifungo vyote. Kwa mfano, ukidhania kifungo cha 68.1 kina maana kwamba utapoteza shamba lako, tafadhali soma kifungo cha 40 kisemacho hamna mtu yoyote ana haki ya kuchukua mali ya mwingine. Ni muhimu tuelewe ni nini katiba kielelezo inajaribu kuafikia. Usifuate maoni ya kiongozi wako na kufanya asemavyo bila kufikiria. Ni swala tata kuachia tu wanasiasa. Tayari wamekuwa wakichochea upande mmoja. Licha ya kuwa wanahimiza la, bado tutabaki na katiba ya sasa. Masuala tata kama ardhi, mahakama za kadhi na uavyaji mimba yamegusiwa sawa sawa, na iwapo wataamua la, basi hasara kwao. And so by voting against this on these three grounds, they are actually worse off than they would be if they embrace the new constitution. Hebu tuangalie baadhi ya mijadala kwenye katiba kielelezo. Ardhi. Matumizi mabaya ya ardhi ni mojawapo ya matatizo yanayokumba taifa letu. Paul Ndung'u amechunguza maelfu ya kesi kuhusu ardhi. Where we are really, this is a typical example of the illegal allocation of public land. Hapa tulipo ni mfano mzuri wa unyakuaji haramu wa ardhi ya umma. Hii ardhi ni nyevunyevu kutokana na huu mto na haistahiki kupewa mtu binafsi. Never be granted for private development. Washuhudia maendeleo yanaendelea pale. There are about 300,000 illegal titles created in this country between independence. Takribani vyeti 300,000 haramu vilitolewa kati ya mwaka tulipopata uhuru na wakati tulipounda tume ya kuchunguza ripoti hiyo. Matokeo yake, tumechafua sana mfumo wa sheria ya ardhi humu nchini. Then it's a total mess. And this illegal titles, what kind of scales of sizes are we talking about? Oh, it ranges from kutoka 1 ya ekari hadi maelfu ya ardhi. Katiba kielelezo yasema kwamba inabidi ardhi ielekezwe na sheria. Hii imeleta hofu hasa kati ya wamiliki wa ardhi kubwa na wanyakuzi. Wanyakuzi hawa wanadanganya wananchi kuwa pia mashamba yao yatatawaliwa. Lakini katiba kielelezo haisemi hivyo popote, bali inajaribu kuleta usawa kati yetu na kulinda mazingira, sio kunyanyasa wa Kenya. Ardhi yako imo hatarini na katiba iliyoko sasa, kwa sababu mahakama zetu ni hafifu na matajiri ndio wenye nguvu. Jawabu ni kubadilisha katiba ndiposa tukomeshe unyakuzi wa ardhi. Mambo ya mashamba imeleta utata zaidi, lakini kuna zile principles za kushughulikia land, na kwa mara ya kwanza kutakuwa na ile public land. Na public land kiongozi wa nchi, ule president, hata kuwa na free hand ya kupeana land. Sasa public land itashughulikiwa na National Land Commission. Tupo Mau Forest, na kule kote kulikuwa msitu ulinyakuliwa na wachache. Hii ni shida kubwa hapa Kenya, ambayo inahitaji suluhisho kubwa. They told me that life was a journey and nobody knows the way. They said that the road would be winding. I may even
Nimezaliwa Chulu. Ulikuwa na shamba huko Chulu? Nilikuwa na shamba huko Chulu. Unaitwa squatter sasa, si ndio? Mimi naitwa squatter. Nilikuwa nini huko squatter? Kwa maana nimeondolewa Chulu. Nikashomewa. Wengine wenzangu wakapoteza wa chakula, wakapoteza mbuzi. Na sasa tunakaa. Ni kwa sababu gani walisema? Kwa sababu hiyo mzito hiyo hatutaki watu. Endeni kule mkakae kule. Sasa tukatelemuka. Mahali tumetelemuka tukasuka hapa Milangi. Tukaje tukaambiwa tena tokeni hapo mwende. Sasa tukasema tuende wapi? Mlikuwa tu kama ngapi? Tulikuwa watu wengi. Kama ngapi? Watu wengi. Zaidi ya 3,000 huko Chulu. Na mlikuwa mkiishi huko nyote. Mlikuwa shamba yenu, ni zenu za kimila. Walisema hiyo shamba inataka kuachiwa wanyama. Iwe ya national park. Na watu wanaishi hizi nyumba sasa. Ni watu wanaishi hapa hivi. Mjitengenezea. Hata hii ni nyumba ya mtu. Hii ni nyumba iko na family. Bila matope. Hii ni mzuri. Mahakama za kadhi. Sema na hapa kwa jina ya Mwenyezi Mungu. Mahakama za kadhi zimekuwa zikifanya kazi nchini tangu uhuru. Zilianzishwa katika ukanda wa pwani kama baadhi ya makubaliano ya kupata uhuru. Sasa hivi koti hizi zimeenea nchini kote vile watu wameongezeka. Hizi sio koti za sharia na hazina madaraka mengi. Hapa tunasikiliza tu cases ambazo ziko related to matrimonial disputes, matrimonial cases na inheritance, succession, ambapo watu wote wawili wenye kushtakiana wanakuwa ni Waislamu. Kwa hivyo sisi tu ile uwezo wetu ama jurisdiction yetu tuko nayo ni kuhusiana tu na hayo mambo matatu. Kama watu wanataka kuoana ama kusema hii ndoa ni iko sahihi ama haiko sahihi, hizo ni kazi zetu. Watu wanataka kuachana baada ya kuoana, wanashindwa kuishi pamoja, wanakuja kotini kwa kadhi na wanafungua mashtaka. Hizi kadhi courts hii ya Nairobi ilianza lini? Hii hapa ilianza mwaka wa 1980. 1980. Ya, mpaka leo inaendelea. Hapa tuko na koti 17 Kenya mzima ambapo zina serve kama Nairobi ni koti ambayo ina serve province mzima ya Nairobi. Sehemu ya pwani tu ndio kuna koti nyingi. Kuhusisha maslahi ya Waislamu imeepusha migorogoro ya kidini. Kuwa na mahakama ya kadhi ni njia moja ya kulinda maslahi ya walio wachache. I have no objection to Qadi's courts because Muslims are a minority. All minorities need special... Sina pingamizi kuweko kwa mahakama za kadhi, na istoshe ni wachache, lazima wapewe haki zao kujihisi wa Kenya. And Muslims have never been a threat to me. Waislamu hawakuwa tisho kwangu. Istoshe na waheshimu, tuko pamoja kiimani, na baba yetu Abraham na Wakristo wajue hivyo. Christians should not feel threatened by Muslims. The presence of Muslims. Waislamu wana hofu kutokuweko kwa uaminiano, imani na kueleweka na Wakristo. Because we forget that so much of the state is based around the Christian model. The church holidays, the Sunday observance. Tumesahau kuwa mambo mengi humu nchini yanapendekezwa kwa waumini na Wakristo. Hili ni jambo moja ambalo Waislamu wameomba na tutaka kuwanyima. Mimi mwenyewe naona vibaya na aibu kubwa. Hatujaelewa haki zao. Utoaji mimba. Utoaji mimba ni swala ngumu ya kijamii kote duniani. Kwenye nchi kama yetu, matajiri wana uwezo wa kutoa mimba wakipotaka. Walakini maskini wanakufa wakijaribu kufanya hivyo hivyo. Teresa Omondi wa kituo cha Gender and Violence Program Nairobi. I know there's a lot of queries around. Najua kuna masuala mengi kuhusu kipenge hiki cha uavyaji mimba kuwekwa katika katiba. Ikubaliwe, isikubaliwe au kutohusishwa kabisa. Najiuliza kwa kutizama idadi ya wanawake tunaopokea hapa waliodhulumiwa kimapenzi, nafasi yao iko wapi katika mchakato huu?
Najiuliza tena iwapo jamii itajihusisha na swala hili kwa nje bila kutathmini kwa undani matokeo yake, kwani uavyaji mimba unakuja baada ya mambo mengi yametokea. On abortion rather than address because that's an end result. It comes out after so many things have happened. Yeyote niliyezungumza naye na anapinga utoaji mimba alisema angetoa hiyo mimba kama imetokea kubakwa au wakati wa dharura. Wao wanapinga utoaji mimba ovyo ovyo, na katiba kielelezo hairuhusu wazi. Maoni yenu kuhusu mambo ya kutoa mimba? Sasa kitu tutakubaliana nayo kabisa, yenye mtu ataweza kusema ni kuokoa maisha ya mwanamke. Ikiwa ni mgonjwa sana hataweza kuachwa na hiyo mimba. Hiyo ndiye naweza, hata mtu anaweza jua wenyewe huyu alienda akatolewa, kama angetolewa angekuwa. Hiyo ndio tutakubaliana nayo, lakini abortion ni ati ovyo ovyo, hiyo hatutakubaliana nayo. Na hapa nikiuliza hii swali hakuna jibu ambaye ni makosa ama ambaye ni alright Nataka kusikia vile tu mmesikia kuhusu hii mambo Sidiki hiyo maneno sio mzuri. Kutoa ovyo. Hiyo sasa ni kutupea umri. Kutembea hatu wesi amini bwana yako. Sinajua tu nikienda na wewe nikifika mimba natoa na nitaendelea na maisha. Ukiwa rape na upata mimba, unaona aje? Natoa. Unasema utoe? Wewe umesema saa hizi. Umetuambia nini saa hizi? Utaniuliza hii kitu utoa hapa kwangu. Sasa nitapeleka afadhali waache sionekane. Unajua kila mtu ako na maoni yake kwake na kila mtu alizaliwa na akili yake. Kuna mwingine ako na akili ndogo, mtoto ni mdogo. Lakini mwingine aanze kununua anasema hii kitu hata kama ulidepiwa hapana, mliongea mkakutana mahali. Toa hii kitu hapa kwangu, utafanya aje? Sio utaenda uchiue na huyu mtoto, afadhali hiyo kitu itoke mapema. Una maoni kuhusu hiyo mambo ya rape? Kama tuseme wewe sasa ukirepiwa upate mimba na ni wajambazi tuseme watu 10 Si daktari pale ameniambia tuseme nimereipiwa, mtu amenirepe na siku anataka kupata mimba, na sikimbia hospitali anizuie nisipate hiyo mimba. Na kama umechelewa kufika hospitali, umekaa miezi 2 na nikapata mimba. Kupata mimba. Hiyo ni kutoa. Unaona ni kutoa ni mzuri. Mnasikiaje hapo? Mambo ya rape kutoa ni mzuri. Katiba kielelezo ni baadhi za katiba zinazozuia utoaji mimba duniani. Inasema maisha ya mtoto huanza mara tu mimba inaposhikwa. Naamini hata hao wanaozungumza swala hili kwa ukali na ghadhabu, madhambi yetu ni sawa tu mwisho wa siku. Tuachie anayestahiki kuhukumu. Abortion is clearly stated in Article 26, it is not allowed. There's a consistency in this, and the teaching of the Catholic Church clearly katika states. kipengee cha 26 uavyaji mimba umewekwa wazi, hauruhusiwi. Ni mafunzo kwa waumini wa Kikatoliki kuwa jambo hilo ni dhambi. Tukirudi katika mswada wa Bomas, waliowakilisha Kardinali Njue, Archbishop Okoth na Bishop Sulemat ambao ni washika bendera wa kampeni za la, licha ya kuwa kipengee 34 cha mswada wa Bomas kimenukuu tendo hilo kutoruhusiwa isipokuwa kwa ufafanuzi wa daktari na iwapo maisha ya mama na mtoto yamo hatarini. Walikubali imeweka mikakati ya sheria tu ipasishwe iwapo maisha ya mama au mtoto yamo hatarini. Hakuna maelezo yoyote yanayosema uavyaji mimba ni lazima au sawa wakati wowote. Abortion can be provided on demand. That is misreading and misrepresenting. Baada ya kuchunguza katiba zote mbili, wana mageuzi wanapigia katiba kielelezo debe dhidi ya iliyoko sasa hivi. Priscilla Nyokabi wa kituo cha sheria anasema katiba kielelezo inaangazia maslahi ya maskini na mwananchi wa kawaida. Ina confirm kwamba Kenya sio sovereign state tu kwa sababu ya map, kwamba the people of Kenya wamepewa sovereign will. Alafu katika katiba hii ukiangalia kila chapter, kama ni legislature wanaambiwa legislature power by the people, judiciary power you have been given by the people, every chapter. Alafu kuna tume kama ile Judicial Service Commission, kuna sema members of public,
tuangalie representation wa Kenya wote, tabaka mbalimbali, in all our diversity, tuingie kwenye bunge ili tuweze kujiwakilisha. Haya, kuna ile chapter sisi watu wa human rights tunaita Bill of Rights, economic, social and cultural rights, haki za maji, haki za housing, haki za afya, na hutahitaji pesa ili uhudumiwe katika emergency treatment. Hapo tunaona watu pia wako ndani. Alafu kuna zile tunaita national values na principles, na zinashuhudia ama zina require all public officials, whatever action unafanya, kama wewe unatumia mamlaka ya serikali, unahakikisha kwamba unahudumia wa Kenya. Public service, equality, equity, governance, rule of law. I think when it comes to human rights, it's fantastic. Nina matumaini itatuinua kihaki. We are going to be a human rights state. And that's not bad. We're talking about the right to work. We're talking about si mbaya kuweko na haki za kazi, afya, na isifu sana katiba pendekezo hasa kwa wanawake. Watafaidi sana. You know those rights. I think the women are actually going to do very well. Katiba kielelezo pia yaangazia mambo za kitamaduni na haki za walio wachache ambaye wanadhulumiwa zaidi. Tourism is the chief foreign exchange earner for Kenya, but is often characterized by isolation and underdevelopment. Citizens have to get equal benefits and protection wherever they live. Gina Den Kariuki anasema kuwa katiba kielelezo ni nzuri kwa biashara kwa jumla. I think the constitution as a whole is very progressive. So nafikiria katiba hii kwa jumla itafungua milango mingi kimataifa kwa sura ya biashara na kuvutia wawekezaji zaidi. Miaka ya nyuma, wawekezaji wengi walishindwa kufanya biashara humu nchini kutokana na mizozo ya ardhi, wakuu wa sheria na kadhalika. Hata siasa pia zilichangia pakubwa kwenye biashara. Because of the politics of doing business here. So I think what we saw at the last election was anything. Yaliyotokea baada ya uchaguzi tumeyaona, na katiba hii tunayotumia imepitwa na wakati. Katiba mpya inahitajika, kwani sioni Kenya na hii tulio nayo sasa. I can't really see a Kenya with this current constitution. Unaweza kuwa na haki kwa karatasi. Tumeandika kama hii current constitution. Tuna haki zimeandikwa hapa, lakini implementation iko aje? Unajua uzuri kwanza ni vile tumeandika haki hizo. Tukumbuke katika katiba hii ambayo tunaenda kupitisha na referendum, haki zimeandikwa vile hata unaweza kujisomea mwenyewe. Hizi za current constitution ilikuwa lazima uzimulike na torch ndio haki ionekane, kwa sababu mkono mmoja inapeana, mkono mwingine ulikuwa unachukua. Kwanza tutashughulikia ile implementation commission, kwamba wale watakaowekwa kwenye hiyo implementation commission wawe ni watu wa integrity, watu ambao wataweza kuongoza nchi vizuri. From my point of view, a major weakness is to have retained the presidency. Kwa maoni yangu, udhaifu mkubwa unatokana na kuzuia uongozi kama jamii na ufahamu wetu. Parliamentary system is more geared towards a more collective form of leadership. Mfumo wa bunge ni mkusanyiko maalum wa uongozi na kiongozi kushika utawala. Mara nyingi kuzua migogoro ya kikabila na mauaji. Licha ya hayo, katiba bunifu itachukua jukumu sasa. Mgawanyiko wa mamlaka na uhitaji wa rais kujadiliana na wabunge. Kuweko kwa mizani sawia katika serikali za mitaa, ongezeko la mishahara kushinda wanavyopata sasa, nafasi za kung'ang'ania viti ili viongozi wengi wapya washike usukani nao. And so we'll have more opportunities for participation, new leaders will emerge. Nimeshuhudia watu wakileta mageuzi kinyume na matarajio, kama vile rafiki yangu wa kale, kijana wetu Barack Obama. What you doing these days? I'm at Wilson Center. How are you? I'm studying you, actually.
Alileta tumaini kote duniani na uongozi mpya ukajitokeza. Tunaweza kujipatia fursa hiyo hiyo. Katiba iliyoko sasa imetupatia viongozi wenye uongozi mbaya, lakini katiba kielelezo inatuonyesha mambo tofauti ambayo itawafanya viongozi kuwajibika, na wasipofanya hivyo tutaweza kuwatoa mamlakani. Naitwa Lydia Wafula, nafanya na Kenya Prison, stationed Lang'ata Women Prison. Na hapa leo unafanya nini hapa? Leo tumekuja workout, speed work. Mostly tunakuja calves na 40 meters sprinting for speed. Na mambo ya katiba vile unaona? Nimesikia mambo yake mazuri na mabaya. Umesikia nini mabaya? Baya nimesikia abortion na Kadhi Scott. Alafu sasa na mazuri? Mazuri nasikia kuna reforms. So kama sisi askari tunaona kama hapo umetujali. So specific tutaenda for yes. Kwa sababu ya hivyo. Yeah. Shukrani. Barikiwe. Tunapokaribia ukingoni wa safari hii, Wakenya wanatafakari chaguo lao. Umeisoma katiba? Mimi nimeisoma. Hiyo katiba ni nzuri sana. Rais zetu tumepewa kama sisi wafanyakazi, tunaweza andamana, tunaweza enda kwa mkubwa tuende tuseme tumedhulumiwa na hatutafuta kazi. Unaona? Lakini wanasiasa wengine wanatuboa sana. Maana hawataki tupate katiba. Amani tuko nayo, lakini wanasiasa waungane wakoe kitu kimoja. Wewe ni no ama yes? Mimi ni no. Kuja niambie kwa nini uko no. Kuja niambie kwa nini uko no. Hii maneno ya abortion. Hiyo ikipita hatuwezi rekebisha. Abortion inasema nini? Abortion hii section 26(4). Hiyo sasa inasema nini hiyo 26(4)? Hiyo naongoa mimba ovyo ovyo. Lakini no, inasema abortion is a crime bwana. Imesema abortion is not allowed, it's not permitted. Sasa maneno ya emergency hatuwezi weka katiba. Sawa. Mara hiyo. Mimi niko yes. Watu hawakusoma hiyo kitu vizuri. Abortion si ati mtu akisema wewe ni yes ati abortion ni kutoa mimba. Nikiwa mgonjwa na niko na mimba, si mimba lazima itolewe ndio nipone. Sasa huyu anasema nini? Mimi wa yes. Ni wa yes. Katiba ni yes. Katiba na wewe mama? Wewe uko aje? Mimi naipendekeza ipite kabisa. Hiyo kitu tumetafuta hiyo kitu miaka mingi. Yes. Nikifanya strike. Wakubwa waangalie sababu gani hiyo kitu tuone vile watatengeneza. Na umeisoma? Mumeisoma? Si ndio? Yote. Katiba ni yes. Mlitoa wapi hiyo katiba? Si gazeti ilikuwa inapewana hapa bure. Asanteni sana. Sasa ile kitu inatutatiza sana vile unasikia mambo ya shamba, watu watanyang'anywa shamba. Hiyo ndio inaleta wasiwasi kidogo. Ukweli, sababu mimi nimesoma hiyo kitu. Hakuna mahali nasema ati watu wanyang'anywa mashamba yao. Hakuna. Na wewe kuna serikali kwambie inaweza kunyang'anya wa maskini mashamba yao. Kwa sababu sisi tutaikataa saa hizo. Si ndio hiyo bwana? Haiwezi mtu hiyo haiwezekani. Okay. Sawa. Okay. Lakini vizuri musome. Tafuteni musome. Hii katiba imenipendeza kwa sababu hii katiba imetusumbua karibu miaka 20 huko. Wale watoto walizaliwa katiba ikitafutwa wameoa. Na katiba bado inaleta shida utata. Sasa tupitishe tuanze mambo mengine. Si unaona inakula pesa ya Wakenya bure. But most importantly, whatever you decide, go and vote. It's so important that we all read this constitution. Hii mambo ya kusema mkubwa amekusomea ama mtu mwingine amekusomea tuache. This is our constitution. Si watu wa siasa. Hii kitu ni yetu. And we have to find a way watu wasome hii kitu. Watu wasome. Hey bwana. Maina. Kevin. How are you doing? Maknendi. In person. Niko tu. Sasa. It's ni aje? Poa. Poa kabisa. Okay. Tell me. I'm just thinking about this constitution. Hii mambo ya katiba ambayo tunafuata. What do you think of the constitution? Have you read it? Makmende ni mmoja wapo wa wataalamu wa mtandao. Anaitumia kukosoa waovu katika jamii. Tumsikize. I'm reading it. Bado naisoma. Nataraji kuimaliza hivi karibuni. People should read it? Of course. Everyone should. Watu waisome. Wajua usipoisoma utadanganywa na kupewa ufahamisho potofu. Do what you want. You know why you fall. Not that you half-hearted, that you go hapa, sijui, and then you make a wrong decision, you know. But without causing violence, because isome bila kuzua vurugu.
au usipoisoma au kuifahamu, au ipi utaipigia kura? What you're going to vote for? Lakini sisemi, mimi sisemi. I'm not saying anything, but I think you'll get it. Naam, mumejionea picha nzima na tuna safari ndefu mbele yetu. Ni lazima tuwe na msimamo imara na tufanye uamuzi ulio bora bila uoga. Tafadhali nenda upige kura. Ni nchi yako, ni maisha yako ya baadaye. Amua mwenyewe. Jua limeangaza, ukungu umeinuka, kumekucha. As a young person, I'm looking to solve new problems. I don't want to go back to 2007 and fight again. Just not that. Bila nachika mziki, kamba, naendelea na kuingilia kwa nini? Kwa tumbo. Na chakula hakuna. Samba ya kulima hakuna. Sasa nifanye nini? Wewe unajua katiba? Ya katiba ni nini? Lala, nini? Nini? Yaani kusema nini? Nani anaweza leta vita? Sana nataka yes. Nataka yes. Na wewe unataka nini? Yes. Na yes.